masuala mengi ya kimichezo. Tuko na pacha wa Simba. Siku ya jana wameibuka na ushindi mnono wa mabao 2-1. Hii imeendelea kuwaweka kwenye mbio za ubingwa. Pacha, hongera kwanza kwa ushindi wa jana dhidi ya Pamba Jiji. Asante sana. Mambo vipi? Mambo kama kawaida. Uko sawa sawa? Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Karibu sana. Mchezo wa jana umeutazama pasina shaka. Mmeibuka na ushindi wa mabao 2-1, lakini mambo yalikuwa magumu. Tukashuhudia Simba wachezaji wa kilala, na kwa mujibu wa kocha kwamba mlikuwa mkipoteza muda. Ili unalizungumziaje pacha wa Simba licha ya ushindi wa jana? Huyo kocha wa Pamba Jiji huyo anatafuta kiki tu. Simba haiwezi Simba hatuwezi sisi tukapoteza muda kwa Pamba. Huyo kocha anatafuta kiki. Najua mimi najiuliza swali moja. Tunashinda lakini kwa nini tuko hapo hapo, hatuendi mbele? Kuna nini? Tunashinda lakini hatuendi, yani tuko pale pale. Kuna nini? Hebu ambie mashabiki wote wa Simba. Tunafurahia kupata matokeo, lakini hatuendi mbele. Yani sisi tuko pale pale nafasi ya pili. Brother, hili jambo mimi linaniumiza sana. Simba zidiwa pointi 2. Ndio maana nasema sisi mechi zetu ni kama maigizo. Kwa nini? Kabisa. Kwa sababu hakuna faida yoyote kama sisi tumeshinda jana 2-1. Wenzetu wameshinda 2-0. Maana yake nini? Hakuna tulichokifanya. Yanakuwa ni maigizo. Brother, anaposhinda huyu Yanga na sisi tukashinda kwa kipindi hiki, tunatonga maji kwenye kinu. Kwa sababu hakuna tofauti ambao unasema tunauleta. Hawa tayari wametuongoza pointi 2. Pointi 2 ni nyingi. Mtu anachukua ubingwa kwa magoli. Ukija hata kwenye upande wa magoli bado umetuongoza almost magoli 10. Wako mbali. Hata kwenye upande wa pointi bado tumeongoza pointi 2, na wao wanasema sisi tunafanya hivi na wao wanafanya vile. Sisi tumeshinda 2-1, wao wameshinda tena 2-0. Hao ndio wanastahili kushangilia, sio sisi. Wenyewe hamstahili kushangilia. Kabisa, tunashangilia kwa kipi? Ikiwa bado tumezidiwa pointi 2 zile. Lakini mna matumaini pengine Azam anaweza akawawakilisha vyema. Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Mashabiki wenzangu wote, juzi tu Yanga alicheza na Mashujaa ya Kigoma. Of course Julio alitutamanisha. Na Julio familia yetu walisema kwamba ataweza kumdhibiti Yanga. Of course wana Simba wengi tulitegemea kwamba hapa Yanga anadondosha alama. Tulitarajia kwamba Yanga anadondosha alama. Of course wote tulikuwa na matumaini, lakini sasa Yanga unapoiangalia Yanga sijui, ndio maana nasema hawa jamaa wana timu bora. Brother, wameenda kumziba mdomo Julio. Julio amefungwa goli 2 na ile mechi mimi niliangalia. Wewe unataka kuniambia ushindi wenu wa jana hauna maana? Hauna maana. Sababu si jana tumeshinda 2-1, si ndio? Wao wameshinda 2-0. Hata sisi tusimame tushangilie, tunashangilia kwa kigezo gani? Kwa hiyo mmekwisha kata tamaa. Kabisa. Unapozungumzia ubingwa unaambiwa si tutaomba kwamba Yanga apoteze alama. Mashabiki wengi wote wa Simba nimeona wanasema tuungane ili Yanga aweze kudondosha alama. Of course ndio matarajio yetu, lakini sasa si tunaomba na wao pia wanaomba. Mwenyezi Mungu sio mzee Juma useme kwamba anatusikiliza sisi, wao wasikilizi. Kila mtu anashinda mechi zake. Kwa hiyo ubingwa haiwezekani. Kwenye swala la ubingwa brother, kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Unaponioji mimi siku zote mimi nimenyoka. Kwenye hii nyeupe tusemeni nyeupe. Nyeupe ni ipi? Hii nyeusi tusemeni nyeusi. Ni ipi? Mashabiki wengi tulitarajia Yanga anadondosha alama kwa Mashujaa. Of course Yanga amemshinda. Sasa matarajio yetu ni kwa TRA ama kwa Azam. Lakini kwenye ukweli, hebu tuzungumzeni kweli. TRA ana ubavu wa kumfunga Yanga. Bado Yanga anaenda kupata pointi 3 kwa TRA. Pacha, tujikite kwenye mchezo wa jana. Tumeshuhudia baadhi ya matukio, na tukio ambalo limezua maswali hasa kwa mashabiki wa Simba ni dakika za jioni, Elie Mpanzu akiminywa kwenye boksi na wakisema kwa nini mwamuzi hakuweka tuta, ni kama hakuwa upande wenu hivi. Wewe unazungumziaje hili? Kwanza nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote, kwanza tuongee na huyu Mpanzu. Mpanzu anacheza chini ya kiwango. Of course Mpanzu amekuwa mchoyo. Mpanzu huyu sio yule. Lakini jana amefunga. Shida nini? Mimi hebu achana ile goli. Of course kafunga goli zuri, lakini hebu Mpanzu huyu ndio yule. Mpanzu amebadilika. Mashabiki wote wa Simba, hebu tukaeni na Mpanzu tuongee naye. Na huu ni ukweli mchungu, hao unapozungumza mashabiki wenzangu, wengine watanijia juu, lakini Mpanzu kuna namna fulani anayumba. Huyu Mpanzu inabidi tumwambie ukweli. Unapozungumzia Simba ni timu ambayo inacheza kwa mshikamano. Mpanzu binafsi, sehemu pa kutoa pasi Mpanzu anataka kufunga mwenyewe. Mpanzu sehemu pa kupiga Mpanzu anatoa pasi. Mpanzu haeleweki. Na ndio maana nasema Mpanzu kuna sehemu anavuja. Kwa Mpanzu anawaangusha. Kabisa.
Mpanzu hata ile penalty brother, ile penalty mimi ukiniuliza mimi siku zote mimi ni mkweli, mimi sikwambia ile penalty sio halali. Of course alianza kujirusha Mpanzu. Hebu rejea kwenye marejeo. Ile penalty si halali. Sio halali. Ile haikufaa kwa penalty. Na ndio maana nasema hawa kwenye upande wa marefali kuna namna fulani nao pia hawa inabidi tuwatetee. Kwa hiyo unamaanisha ile haikuwa penalty halali na mwamuzi alikuwa sahihi kwenye maamuzi yake? Kabisa. Brother, mimi mwenyewe mwanzo naangalia mpira nilijua ile penalty. Lakini baada ya kurudia kwenye marejeo kujiridhisha nikaona ile Mpanzu aliruka. Kabisa ile haikufaa kwa penalty. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanaolalamika ni kama wanatafuta sababu. Ukiangalia kwa haraka utasema ile ni penalty. Lakini ukijiridhisha na ukituliza akili ukaacha mapenzi kabisa ya Simba ukitumia ile uhalisia of course alijiangusha. Huu ni ukweli mchungu, mashabiki wenzangu wengi watanijia juu. Lakini baadhi ya matukio mengine ambayo yalikuwa yakitafsirika kama ni offside, mashabiki wa Simba jana wamekuwa kilalama, zingine hazikuwa offside. Ni kama kulikuwa kuna maelekezo fulani mnyama siondoke na ushindi siku ya jana. Unaungana na mashabiki wenzio? Unajua mimi kwenye upande wa marefali kwa namna fulani mimi wanawatetea. Kwa sababu sisi tunapata bahati ya kuangalia kwenye marejeo. Marefali hawaangalii kwenye marejeo. Ndio maana nasema kama ile tukio la penalty wengi tumeangalia kwenye marejeo ndo tumeona marefali inabidi hapo watafsiri sheria. Na ndio maana nasema tushukuru tumepata ushindi, ndio jambo kubwa. Tanja Kasali kwenye milingoti mitatu akilinda lango la wekundu wa Msimbazi Simba. Umeonaje performance ya Jibril Kasali siku ya jana? Anaitwa Jibril Tanja Kasali. Huyu hamna kipa huko. Katika makipa wabovu ambao tumekuwa nao wana Simba pamoja ni huyu. Ni heri tukamvumilia Pinpin Kamara. Heri Pinpin Kamara ni umwe tukavumilia hata mwaka mzima kuliko huyu kipa. Unamaanisha huyu Tanja Kasali wa Simba? Of course hamna kipa huyu. Huyu ni big boss. Huyu ni tajiri ambaye amekuja kutuchukulia hela zetu wana Simba. Huyu ni big boss, yani ni bosi fulani hivi. Ana unyama fulani ambaye huyu yupo kimaslahi Simba. Ana clean sheet 12, amekuja dirisha dogo, bado takwimu hazikushawishi. Brother, hebu kwenye kwetu tuzungumzeni kweli. Si Simba tuna mabeki bora. Unapomzungumzia Rushan Dorok ama unapomzungumzia huyu nani huyu beki wetu namba 5 huyu Ture, Ismail Ture. Huyu ni beki bora. Unaweza kuona jinsi gani mabeki maforward wanavyopata tabu kupita. Na katika mabeki bora mimi nitashangaa safari hii ligi kuu wasipompa beki bora huyu. Huyu ni beki bora kabisa Ture, anafanya kila kitu. Mipira juu, chini, anapiga miguu yote. So fani wana Simba tujivunie. Hawa ni wachezaji ambao wenye hadhi ya nyota 5. Lakini unapomzungumzia Tanja Kasari, huyu ni kipa ambaye anabebwa na mabeki. Huyu hamna kipa, huyu ni shati. Na ndio maana nasema wana Simba wote tuungane. Iwezekana huyu kipa astahili kuwepo ndani ya Simba. Astahili. Kabisa. Katika msimu ambao tumepata kipa mbovu basi huyu. Kuna tukio ambalo jana pengine amelifanya ambalo likaondoa imani kwa namna moja au nyingine ukiachana yaliyopita. Kabisa. Huyu kipa kwanza unapomrudishia mpira wana Simba wote tunashika mioyo. Wana Simba tujiamini. Of course anakuwa kuna forward bora anapoenda kushambulia. Kila mtu mwana Simba yani tunaumia. Tunapa moja kwa moja tunafungwa. Kwa nini? Huyu kipa hamna kipa. Brother, mimi juzi niliona kuna kiongozi fulani anasema kwamba Pinpin Kamara tutaachana naye, tutampa mkataba huyu Tanja Kasali. Wewe huyu kiongozi hatufai ndani ya Simba au ana maslahi yake binafsi 50 kwa 50 na huyu Kasali. Huyu Kasali hastahili kuwepo ndani ya Simba. Huyu ni kipa mbovu. Brother, haiwezekani ukazungumza nusu finali ama finali ya CAF Champions League hata kushinda NBC Premier League ukiwa na kipa kama huyu. Huyu ni kipa mbovu. Mimi nitashangaa nikiona wana Simba wenzangu wakiendelea kumpromote ukipa. Katika makipa wabovu huyu Kasari namba 1. Huyu hata akimpeleka Mtibwa apati namba. Tanja Kasari. Of course. Jana mmeondoka na alama zote 3 na kuendelea kuwafukuza kwa karibu zaidi wapinzani wenu. Kwa namna hiyo mechi zimesalia 4 pekee kutamatisha msimu wa ligi kuu. Mechi ambazo iko mbele yenu hivi sasa ni zidi ya Mbeya City mkiwa away. Utakwenda kuwa ni mchezo wa namna gani hivi sasa? Kwanza tukubali kwamba Mbeya tukicheza nao wanakuwa wagumu sana kwetu. Ni mechi ni ngumu. Of course tunawafuata Mechi itakuwa ngumu na ndio maana nasema brother, nimeona mashabiki wenzangu wengi tunaombea Yanga wapoteze alama. Of course ndio matamanio yetu. Anapodondosha alama ndio furaha kwetu, lakini brother, hebu tukumbuke Mungu ni wetu sote. Mungu sio mzee Juma useme kwamba atatubeba sisi. Brother, kila mtu ashinde mechi zake. Of course kila mtu ashinde mechi zake. Mwisho wake? Mwisho wa siku
wametuzidi pointi 2. Mwisho wa siku kwenye ubingwa sasa tutafanya calculation. Brother, hebu tuwe wa kweli. Mimi mechi ambayo iloniumiza ni ile mechi ambayo tuliokutana na Yanga. Ile mechi wana Simba ndio ilikuwa mechi yetu. Leo hii tusingejadili kabisa ya mambo. Tulikuwa tunaongoza, lakini kitendo cha kuruhusu Yanga kupiga comeback katika ile mechi ndio mateso kwetu tunayapata. Brother, nikuhakikishie sisi hatutofungwa mechi yote. Alikadhalika hata wao pia hawezi kupoteza mechi yote.